tayari nini? Haya mambo yachelewe. Michubuko. Ah, tayari. Tan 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 tan. Nairobi. Binti, binti. Samani, nakuomba mara moja. Tena nasikia nyendo mafataki usiniite. Mimi bado mwanafunzi. Nani fataki njoo tuongee. Mimi naitwa Ruata ni yanko wako. Ah, ujambo? Marahaba, unaitwa nani? Naitwa Suzy. Suzy. Suzana, jina zuri kabisa. Naomba basi namba yako tuongee. Kwao nataka unitongoze. Unafikiri utanipata hivyo? Mimi mwanafunzi. Mimi nani ya kutongoze? Mtu mwenyewe unang'ata kucha. Kama kucha zako mwenyewe unatia meno. Je, nani yangu? Uwezi ukaelewa kama una di mbili hiyo. Hiyo kodi za wachache. Kwa hiyo Suzana? Unasoma? Nasoma. Afu unaonekana upo form 4 wewe. Aka, we. Wangapi? Mimi niko darasa la 6. La 6? Haya mabroi haya. Miaka 30 inakuja na kataa. Suzana. Safi sana. Mimi napenda wasomi. Napenda sana wasomi. Suzana. Suzana. Kwa hiyo wewe pale la 6 upo mkondo gani pale? La 6 mimi niko mkondo F. Mkondo F? Nilijua. Uwezi kukaa. Nye ndo mambu mbumbu. Moja jumlisha moja, miasema kumina moja. Mitiani yote F. Yani F. Ah, atali sana. Safi, kwa sasa Suzana. Wewe ukimaliza shule unataka uwe nani? Mimi nikimaliza nataka kuwa dokta. Dokta? Hey. Ah, labda dokta kumbuka. Tena ulivo mbumbu mbumbu, unaikuwa dokta sahau. Yani dokta ukumbuki. Yuhu menyelewa. Atali sana. Sema usinisikilize mimi. Soma binti. Yani mimi mwezo nataka kweli kusoma. Maana sitaki kuwa kama dadangu. Kama dadako? Dadangu mimi alikuwa na akili lakini akaja akapata mimba shule. Alipata mimba. Alikuwa na akili kiasi gani? Anakuwa ngapi darasani? We, kati ya watu 200 anakuwa kwanza. Kama alikuwa na uwezo kuingia kati ya watu 200, anastahili mimba huyo. Kati sio mchezo. Sema sikia. Mimi nimekupenda. Sio kimapenzi, nimependa msimamo wako. Una focus na elimu. Msimamo ninao baba. Unao Tena msimamo wako mjuu pale yupo Arsenal. Anashuka mdo wote. Sijui umenielewa? Nataka nikubless, nikupe zawadi ili ujifunzie. Zawadi? Vifaa vya kujifunzia, vya elimu na kununulia PC. Ah! Siongei sana, matajiri hatuongei sana. Mjomba. PC si unajua? Sio PC, PC nishakupata. PC, computer. Hapo nimekuchanganya kidogo. Kama una D2 uwezi kuelewa. Hapa nakupeka Lusanto PC company. Magomeni kanisani. Tukachukue PC twende sasa hivi. A few moments later. Kwao nasikia mwanangu Suzy. Hapa ndio Lusanto PC company niokotee. Niokotee. Una akili na heshima. Lusanto PC company. Magomeni wapi unajua hapo? Kanisani twende ndani. Nataka nikupe zawadi. Sio mauya, zawadi PC. PC computer. Computer twende ndani. Odi. Yes. Oho. Naam. Bwana Lusanto? Ndio, karibu. Bwana Lusanto mwenyewe. Shikamo kaka. Kana heshima kaka. PC tumtafutie PC. PC inamfaa. Sawa. Yupo darasa la 6. Okay. Ndio, uko serious. Karibu cheki. Lenovo. Umeona? Afu inaenda huku na huku Inajikunja. Kwao si unapenda zinazojikunja huku na huku? Baba sembe. PC zinazoendana na tabia zako za kujikunja huku na huku. Ishi ngapi? Hii kwa sasa hivi tunauza bei ofa 295 badala ya 3.5. Umeona? Lusanto! Jambo na nani? 3.5 295. La 6 simefikia kwenye hiyo 3.5 kutoa 295. Safi, safi. Au tumpe ya nyumbani? Tunaweza tukampatia nyumbani. Yeah, business desktop hii hapa. Hii ya nyumbani ile. Unafungulia mwenyewe nyumbani. Unafungua mwenyewe? Yes. Shilingi ngapi? Hii 900.5. 900.5. Ni 1,200. Tumeshusha. 1,200 tu 950? Maskini, hapa hamna kitu. Sasa hii ndachukua hii 950. Akasome. Mjomba ni mimi. Wewe na kununulia. Mjomba tumejuana. Upo na Ruatani? Upo na Ruatani? Leo una homework kwanza. Mshukuru kwanza Lusanto. Tunachukua hii nani? Lusanto PC company yao. Alafu sasa uzuri ukinunua hii kwa mfano ukinunua hii laptop hii kuna ofa unapata. Unapewa nini zile? Unajipatia flash wireless mouse pamoja na laptop carrying bag. Na bag kile. Na movie nitaangalia. Na movie. Usome unawaza ma movie. Kwanza leo una homework kwanza? Baba ninayo. Unazo? Twende kwangu ukazifanyie kwangu una maeneo mazuri sana ya kufanya homework.